kama hana vitu mingi. Hata kama vitu kama tu nini. Hiyo hata singeama ni kuna sababu tu moja tu ni hizi tunaona kwenye nimenda ya chini. Tunaona vitu zangu zote hizi nimekuja kufulia kwa sababu hapa sijapata mahali pa kuziweka. Na zote zilikuwa kwa nyumba. Hizi zote zimebaki, nimekosa mahali pa kuweka. Kwa hivyo hii lakini sio mbaya. Hiyo hapa kitanda ya hapa ya 4x6 itafika kama hapa hivi. Ita 4x6 ndio itafika huko. Yangu ilikuwa inafika huko. Ni kubwa. Kuja huko. Kiti ilikuwa huko. Hii side yote hivi ilikuwa imebeba kabati. Hiyo ni kiti tu nilikuwa nayo moja. Sasa pale nilikuwa nimesaya jikoni. Nilikuwa napikia hapa hivyo. Hii nafasi yote ilikuwa imebaki. Hizi mitungi zote huko nini. Juu nilikuwa na mitungi 35. Niko na mandoo 4. Niko na scarlet ndio hii hapa. Lakini bafu ni kubwa sana. Bafu ndio kabisa hii nafasi. But bado unaweza weka huko hizo mitungi na vitu vingine. Sisi zote na kompyuta katika zote zilikuwa huko ndani. Kila kitu ilikuwa huko ndani, madini, kila kitu. Hata makaa nilikuwa naweka hapo. Sawa. Sasa ni venye nimekosa nini ya sosi tosha hata niko. Hata hii ndio maana naona na kufulia hii machi nilikuwa nimeweka. Nitoke nione kama ni. Sasa hajaniambia hiyo one bedroom nayo iko wapi? One bedroom unaona hii ni third floor. Hii penye second. Third ni 2. Umetoka chini ni first na ni second. Naona nimepanda hapo first hiyo ukipanda kwa stairs. Hiyo ni hapa direct. Sawa. Asante sana. Basi kama kuna position ya kukaa one bedroom. Hii nyumba ni kubwa. Iko na hiyo analipisha aje? Hii ni 13. Iko na bedroom. Iko na kitchen. Iko na bedroom, sitting, kitchen na another extra room. Yenye kwanza inaingia kwa kitanda mzima kubwa. Hizo siko na silichikichewa na baadhi iko na extra room. Sawa, acha nione. Pia sasa hata kama ni watu wenye wako mashine hivi mashine bado wanaweza kata wakati. Haya, asante. Buda. Kwani nataka kuposti bana hii naenda kunini? Naenda kuna mtu anataka kuona nyumba hapa. Sasa unajua mimi nauzanga kwa hapa kwa hii balcony hapa. Huku kumetulia poa bana. Bana jo. Sawa, acha niingie hivi.